viyako mbrevale mbrevale na mke wako tunashukuru saluti yu kwa sababu hata aliwacha kwenda pahali atingoje na hii kanisa iko na upendo sasa kabla hatujatoka hapa leo wale tukimpante ndio wendi tutawaambia siku ile tunakuja hiki ni kitu tunakuja tumejipanga mimi kwa ndugu kijipanga yani tumejipanga kabisa kijipanga baba baka jioni Alikuwa ni kuimba tu hakuna mambo mengine. Amen. Amen. Nawashukuru sana. Acha kwanza nipatie nafasi. Mimi nitaongea baadaye. Karibu sana. Asante sana mchungaji. Nashukuru pastor. Mungu akubariki. Nitamaya na kanisa. Samburu ni bali. Bali. Na mimi nafikiri Masai Samburu na Masai Masai. Kengina mageni teki amani ya mere Masai Samburu wa Masai Masai kwa hawa hili wana hejimi ya lewana kama mimi ni Kipsigis kune ninja na Kipsigis na kuna Tuge na gere wanaitua Aror nonji Aror atusikisami me lewana ninje ya au ni Kaleji kunajua Kaleji yolo na Kaleji kutuna kwa na wakale moja moja imeria na wakale wetu atusikisami karibu luka tatu hii menimo luka ina akiongea kafai na ajabaitae nani na Nimeokoka yatajewo Yesu ni Bwana. Kenyo tangai nataka nishukuru. Na kiyo kumbe Mungu anapanga vitu. Kumbe wale sio aletoria ni nani kipanga ndo jana tukifanya shooting ya video yenye tunafanya yenye tulimalizana jana. Wale mulepi ile video mnene ile tuko tunajua tutafika hapa kweli. Mbigio na wale kero ni kipanga ndio. Tulipopatana kwanza huyu alikuja tu imagine hata sikujua hata alikuja kwa hiyo video. Nalo tuage ndio ni yeye ndo kwaje chini wewe. Yeye rafiki yangu wa karibu na ochorene nyo lengo tana nimemshika mkono kama mtoto wangu. Ibunga enkaina enye nkera yenye. Na nikamwambia nataka tu shoot song yenye tunafanya. Kenya na usingole ndio kiuni big video inaongea kuhusu mambo ya mtu. Na yeye kuhusu bora. Ya kwamba mambo yako. Wale mbali. Usiwahi ambia watu. Mimi kitungana. Kwa sababu unapomwambia mtu mwingine. Angora leti hili ni mbali. Anaweka iwe si. Maybe a short memory mahali pale kipamtide aidha anakuhurumia nikimuriole aidha anakuchekelea ashuki kwenye aidha anataka tu kuombea ashuki uone so kila wakati unaposema mambo ya kwa kuna kipi ili mbona lazima kwa jambo lolote ile itatoka pale kipanga Kenya na tokitikia kipanga hiko tunafanya na neja kiasi nikasema kwamba nejoje serikali imepata hata ku Ole nye serikali kwa sababu niko orote mambo ya vitina yenye aidha ni kweli ama si kweli tomba nimesepa nimesepa nguli eti jamii wametoa mambo zao za ndani imeenda pale nje na imerudi ikawatenganisha ole ni marriage national na mwele nyo kuone shughuli ni tabasha na domari usitoe mambo ya kwa mita wake na uwe msichana uwe kijana uwe mtoto na mume ndio maana ndio wapajana yenye weka siri yako kipeka sisi kwa sababu ikitoka ngora kepe ipa itawatenganisha na kinya na kenda ileta ulimi ni kiumbe kidogo tu ule onyeje mna ingeje kwa mwita mtu kapisa tiago wa osese unaona hii mikono ni kubwa ule naina hisabu kichwa ni kubwa hisabu na lokonya ulimi ni kadogo kiki ndio lengo lakini mambo yake jamani na joma inch kage ule mbaya nyana na kipe na choma kabisa kipe jambo inaua kia ndo tuanusitoe mambo ya kwa mita wakenda mwani hiyo ni sop tunafanya ilo simbolo ya kila kushubimu kwa hiki kanisa na kiki le shambaya na she ule tukiopa asubuhi na dadangu Emily wale kia gina umoteka kanyaka na she nye pili ya kumbuka ni mingi nikuwa mwomba ni nye kuwa gina haa nikamwambia Mungu nikuwa gina kwa tunaita wapi miki yolo indikipole lakini tutangunia kake shomo tenuwe ya yu makosa tulipanya ya kwanza wale makosa edwe ya kuingia kwa kanisa nituki tukajibeba na mawazo yetu tukaenda kushoot video. Niki napata muda mmoja. Kufika pale kumbe watu waendaji kanisa kwa hiyo nyumba jamii ya watu karibu 8. Mtumana kafai. Wakajiona kwambia brother na sister wenye tulipeleka pale. Na nasho na nasho. Hizi mmelipwa na wale ulo huyo mama wa brother na ule kijana wa hiyo gari kubwa. Mmelipwa pesa ngapi? Atuza wapatia pale pa kushoot. Hii pesa nyenye na nani ndaye amejitoni nyenye yeye ni shoot yeye. Dadako kaniambia makosa ni yako ulikata tuingie kanisa. Bora wewe kishukuru nende ganda na shenya amuju dogi kanisa. Sasa tutaingia kanisa sasa. Eh, binti na mama.
ndio tunaingia kwa kanisa. Otherwise tuko tumeongea na mchungaji. Kile unajua only kakwambia najui. Tujenge ya mawe, tujenge hii kanisa. Mare shere hata hata kama tutakuja tuchange shilingi 2000 hata deneji hiyo tujenge. Hata niega sawa. Eje asisia. Sasa mpange, mpangai hatuna pesa mingi. Nitia tarudi. Mungu ametubariki. Kaje na maji yanga. Toke kule Nairobi. Wale lakini make sure uje tujinjie. Mbuzi. Enda yangare ndani. Hiyo tu hatutaki vitu vingi. Mbuzi ya hapa. Ingia. Alafu na kaugali. Pengi na pengi. Hiyo tu. Na sisi tulete wa marafiki zetu tukuje tuchape injili. Hatua ya miguu 1000 inaanza na hatua moja. Wale erorwana ngalifu. Ukitaka kwenda na hatua 1000 unaanza 1 2 3 4 fanya na moja. Sasa hata tukianza hatua moja, simame tutakuwa tumedondoa. Tende hata wengine. Nisepe mtakuwa mmedondoa. Tende hebu niare na mtu mwingine nisemeni amen. Masai nitajie tena. Mungu atajiri. Ile hapo. Yeah, hiyo ni kitu zimefanya kanisa. Unaona huyu mama huyu. Mimi nikuja. Wewe unasema jina tu. Mimi ni yule ofrolo mama. Eh. Huyo ndo msichana wangu, Injitenye. Huyu mama amebarikiwa sana. Msimuone tu hivi. Msichana wako, Injitenye. Huyu. Eh, ule. Mimi nasema huyu ule mama mzee. Oh, fenda. Si ni wazee na mimi. Ole na. Huyu dadangu anaitwa Emily Rotich na mimi naitwa Lilian Rotich. Anganashe na. Kuna wakati tulijichallenge tukasema tunataka kusaidia wachukaji tununue magari. Yeye anashana na leo. Tukienda kanisa hili tunaambia watu, bora gende tunataka kununua gari. Ninyi watu wanaona. Tukasema mimi ni guest na wewe ni guest. Tunataka guest wengine tunapata karibu 20. Kwa hiyo rafiki tunakuja kanisa na pesa ngapi? Sisi tunakuja na 5000. Wenye wananunua gari ni kadi. Basi tumesema tunataka kuwasaidia kucheka pamoja. Ni yule ni chali on time. Eh, hiyo siku chini ya hapa tupeleke mpaka huko juu. Nitarudi kuanzia crusade. Tupige crusade hapa watu wajae kwa kanisa, tujenge. Ya hiyo crusade ya mtu mwanani ya sana ape. Sasa. So leo tumekuja shooting na tumeletwa na my brother. Eh, yetu wakona nation yenye na we are a team. Na a team ni je. Nataka nianze na mtu huko behind the camera. Natumani ujiiti pia lokamera. Tunamuita Nelson Tiger. Kenji Nelson Tiger. Okay. Yeye ni director ya videos ya Lilian na videos ya Pastor. Ni director wa videos. Ukiona kwa TV asubuhi kwa Citizen, so ngake yote inajeswa pale. Kenji donde tende kwenye TV na hipo tindo. Huyo ni kijana ako na kipawa sana. Geta na gishoro toshia kai. Eh, kama mko na kwaya kwa hili kanisa tafadhali. Tena na kwaya tena ni sasa. Ndio huyo Taiga. Atatoa kazi nzuri. Eh, ndio na yeye sisi ndio. Anafanya marketing, alafu marketing pale. Na niyo ndio niyo so yeye ni director. Na director ni yeye. Wale yeye niko na digital dancing team, tafadhali tusimame. Tusimame, director wao ametoka. Wale au ni watoto wamebarikiwa. Kama yana ndenagero ni kuna form 1, form 2, standard 6 and standard 7. Form 1, form 2, standard 6 and standard 7. Au watoto wamebarikiwa. Kama yana ndenagero ni ndio ni. Lakini kuna msichana wa mfugaji tafadhali alisimama ona kitani. Nafikiri ashawahi fika hapa akiwa mdogo. Ni mtoto wa huyu mchungaji. Huyo ni mdogo. Huyo ni mdogo. Ya entito bado pasta na tarajia twins. Unaita nini twins kwa Kimasai? Mao. Mao. Ere mao. Nangu. Hey, ama business. Ukiomba utapewa watatu. Kwa ni jamba ya mazai na penya nini? Tusaye, tusaye iti. Ayasanti mao. Niko na msichana wangu. Ere DJ nye. Tunamuita Patush. Nenye nye ni Patush. Kimawa mao. Ukiona msichana kwa kwa mbitu inaito TikTok. So we are doing, in fact, song yangu alikuwa kaiba kikawa, akawa sele kuliliko. So song ya leo ni yata naiba kuliliko. Ninyena na nyitosugo lele nyana, ninyena ni yendo vina jiti kutu. Uyu mshitaza unamulea kwa ukofu. Na, kejito na gini tukulu, na kejito kwa uimbaji. Na, kejito si yananyani. So, sitaki kuendelea sana, mimi nipatia chiri, na muitaka chiri, yu ni good name ya nyumbani. Engarna ina yao.
Eh, nataka nipatie tu aseme jina. Pelu Engasa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Yesu. Amen. Emily Rotich. Kenji Emily Rotich na sijaolewa na mtu mmoja na